Karibu Dudumizi Technologies. Katika mafundisho yetu ya leo, tutaangalia ni jinsi gani unaweza kuset up email katika simu yako. Mafundisho haya yatawalenga wale wanaotumia operating system za Android. Kwa wale wanaotumia Apple, iOS au wanaotumia Windows, basi hao watasubiria tutorial zao zitakuja siku si nyingi. Kumbuka, mafundisho haya ili uweze kuendelea au uweze kuset up email katika simu yako ni lazima email hiyo iwe tayari imeshatengenezwa katika cPanel yako. Ukienda moja moja katika dudumizi.net na ukaenda hapa katika how to, unaweza ukaona mafundisho hapa ni jinsi gani utakavyoweza kuset up email katika cPanel. Hii nao ni video tutorial. Kwa hivyo twende kazi. Kuset up email katika simu yako ya Android ina hatua chache sana. Hatua ya kwanza kabisa, unatakiwa moja kwa moja uende katika setup na kubonyeza setup. Baada ya kubonyeza setup itafunguka hii sehemu ambapo hii ni sehemu ya setting. Hii sehemu ya setting utaenda moja kwa moja hadi katika sehemu ya application. Unapoenda katika sehemu ya application na utabonyeza sehemu ya email. Utakapobonyeza sehemu ya email, kitatokea kama tayari una email basi ambazo tayari ulishaziset up zamani, utatokea hapa sehemu ya kubonyeza new. Lakini kama hauna, ndio itatokea hii sehemu ambayo inakuuliza new email account setup, ko configure now, utabonyeza okay na kuendelea na configuration. Unapoingia hii sehemu ya configuration ambapo sasa utatakiwa uingize email ya account yako. Kwa hapa utaingiza jina lote la email account kama linavyoonekanika na hapa kuonesha password. Kumbuka kwamba kwa hapa unaingiza tu password mara moja, unaweza kabonyeza hii sehemu ya show password na hapa ikaonesha password ili kurahisishie wewe kuona password unayoandika. Kumbuka vile vile baada ya hapo atuwe na ufuatia, utabonyeza hapa manual setup, usibonyeze next. Bonyeza manual setup ili uweze kuingiza credential nyingine. Baada ya hapo utaingiza katika hii itakupeleka katika hii atuwe na ufuata ambapo utakiwa uchague katika machaguo matatu. Sisi Dudumizi tunarecommend sana uchagua sehemu ya IMAP setting sababu kuna IMAP na POP3. Tofauti zake tumeshazielezea mwanzoni, kwa hiyo moja kwa moja utabonyeza katika sehemu ya IMAP na kupeleka hii sehemu hapa. Unapoingia katika hii sehemu inayofuatisha, kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa wewe kuzingatia. Kwamba user and email itakuwa tayari imeshajiandika pamoja na password yake imeshajiandika. Ila unapoenda katika sehemu ya username, hakikisha hii mara nyingi sana waga inaandikaga info. Kwa hiyo hakikisha unamalizia hii sehemu ambapo hapa. Sisi hapa tumetumia account moja ya Bagamoyo Marathon. Kwa wale wanaojali afya zao, inabidi waanze kujiandaa kwa marathon inakuja mwezi unaofuata. Kwa ndo maana hapa tumetumia Bagamoyo Marathon. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo kama sisi Dudumizi tutatumia info@dudumizi.com. Si wewe si unatumia labda nini Arusi Wedding, utatumia info@arusiwedding.com. Na unavyoendelea. Kwa hii ni jina domain yako. Tunapoenda sehemu hapa IMAP setting hapa, hii ndio sehemu ya msingi sana. Sababu mwanzoni hii sehemu waga utajikuta imejiandika kwa imap.dudumizi.bagamoyomarathon.co.tz. Kwa hapa unabidi uondoe kilichojiandika, uandike IP address yetu. Kuna mtu ameniuliza, amenambia mbona setting zenu very complicated. Sio complicated, ni kutokana kwa kuhakikishia wateja wetu email zao zinakuwa salama. Kwa hiyo sisi tumeondoa hii mnyumbuliko wa kwao, tunatumia hii ambayo hii ina security kubwa sababu sisi server tumeunganisha moja moja na nini na SSL certificates. Kwa ndo maana hizi account zenu wengi hazina SSL, kwa hiyo tunahitaji mtumie SSL ambayo zipo katika IP yetu. Baada ya hapa kuna hii sehemu. Hii sehemu kwa hii chaguo la kwanza inabidi uchague tu none. Kwa sababu ukitaka kufetch hatuhitaji security kubwa. Aidha katika kutuma ndio mara nyingi sana tunahitaji security kubwa kutokana na spams, kuzuia spam. Na moja kwa moja hapa utachagua port 143 kama halijajiandika na kubonyeza next. Unapobonyeza next itakuja hii sehemu ya SMTP ambapo mara kwanza utakuta imejiandika kama hivi. Kwa hiyo jikuto umejiandika kama hii, unachotakiwa uondoe hii hapa juu napo uweke ile IP address iwe kama hivi.
Kwa hiyo utakuta kwamba mwanzoni hapa palikuwa pameandikwa SMTP Bagamoyo Marathon, utabadilisha utaandika namba zetu za IP, na sehemu nyingine hii sehemu ambapo security type hapa iliandikwa none. Kwa hiyo wewe moja kwa moja utachagua nini? TLS accept all certificates. Sababu na machaguo mengi. Kumbuka kwamba hapa nilisema security type hapa nichague weke none. Usichanganye hapo, usichague chochote, chagua tu none. Ila tunapokwenda hapa hapa sasa inabidi uchague nini? TLS, sababu katika kutuma inabidi tuwe makini sana kuzuia watu wasitume ovyo ovyo. Hapa username imejiandika na password yako kama ile ya mwanzo, kumbuka hii iwe imechaguliwa hiki kesemu hapa. Na baada hapo, na hii poti ni 587 kama ilivyo. Kisha bonyeza next, utakuja hii moja kwa moja ambapo tayari account zako imeshakuwa imetengenezwa. Kwa hivyo hapa unaweza ukachagua ni how soon unataka uwe unachukua email sasa kutoka katika server kuja huku kwako, ambapo hapa na ni zote zitakuwa. Unaweza kuchagua hii kama unataka, unaweza kuchagua synchronize, alafu hapa download in auto download nini attachment ambazo uko unazifetch, hizo zitakuja moja kwa moja katika simu yako. Baada hapo utabonyeza next na itakupeleka sasa katika hii sehemu ya ambapo ya email, ambapo unaona hapa no email. Unachotakiwa unabonyeza hapa load more email, na moja kwa moja itaanza kunyonya zile email. Kama unavyoona hapa email nyingi sana tayari zimesha nyonywa na kwenda katika server yetu, ila kutokana na privacy siwezi ukaziona hapa, na hapo unakuwa umemaliza. Kwa hivyo ndio stage chache sana za kusetup. Imekumbuka hapa kuchagua none, na kumbuka hapa uchague TLS server certificates, na hapa SMTP server kuandika ili server, na vile vile hapa username usiache info peke yake, ukaandika info pamoja na email yako yote. Ni matumaini yetu kwamba mafundisho haya yatakuwa na msaada mkubwa sana kwako. Endapo utakuwa na challenge yoyote, sito kutuandikia katika support@dudumizi.com kama inavyoonekanika hapo chini. Asante sana kwa kuchagua Dudumizi.